Moja katika kijiji cha Ingotse, kaunti ya Kakamega, inaomboleza baada ya kupoteza watu watano katika ajali hiyo iliyofanyika leo huko Kericho. Kijiji cha Ingotse, kaunti ya Kakamega, wingu la simanzi limetanda. Katika familia hii, maisha ya watu watano hayapo tena baada ya kuhusika kwenye ajali katika barabara ya Londiani Muhoroni, kaunti ya Kericho. Ndoto za Jerusha Anyera, mwanao wa umri wa miaka 22 na wengine wanne, zilikatizwa wakiwa kwa safari ya kuelekea nyumbani kwenye harakati za kumpa mkono wa buriani mama wa familia hiyo aliyeaga dunia wiki mbili zilizopita. Sasa alifaa tumzike Saturday. Sasa brother angu na bibi yake na watoto wawili, alafu na sister angu na mtoto mmoja. Wali travel usiku wa jana. Kufikia saa 12 hatukuwaona. Tukashindwa ni nini. Ikafika masaa fulani tukasikia ati kuna basi imegongana hapo saidi ya Kericho. Sasa tukakaa tukangoja. Tunapiga simu tukapata wote ni wateja. Kimya cha jamaa wao safarini kiliwatia wasiwasi, na ikawa sasa ni juhudi za kujua waliko. Baada ya hapo tukasikia kuna mmoja amepatikana, ambapo ni sister angu, alafu na mtoto amekufa. Lakini brother angu na bibi yake na watoto wake wawili hatujui wameenda wapi. Sijui wako hai ama bado ama wamekufa. Wakati tulisikia gari imeanguka, tukatuma watu kwenda huko hata mpaka takikai wa Jaruti. Sasa hatuelewi, kwa sababu tulisikia dada mtoto nduku yangu mmoja amefunjika mkuu na mkongo na mtoto amekufa. Sasa sielewi kwamba na hao wawili wenye wanasema ati hawajaonekana huko. Watu 55 walipoteza maisha Fort Tenan na wengine bado wanauguza majeraha hospitalini. Ni ajali iliyoacha taifa likiomboleza. Kwa mara nyingine maisha ya watu yalikuwa yamekatizwa kighafla. Rais Uhuru Kenyatta aliungana na Wakenya kutuma risala za rambirambi. Katika ujumbe wake, kiongozi wa taifa alisema, "Natuma rambirambi zangu kwa familia za Wakenya wenzangu waliopoteza maisha katika ajali ya kusikitisha Fort Tenan, kaunti ya Kericho asubuhi hii, na nawatakia afueni ya haraka walio hospitalini." Wengine waliotuma rambirambi zao ni pamoja na naibu wa rais William Ruto na kiongozi wa upinzani Raila Odinga. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.